marafiki wata kuchenga, sababu ni moyo. Moyo, moyo huu umebeba mengi. Moyo huu unakatisha tamaa. Hicho ni kipindi cha Kitaani. Uko nami DJ B kutoka Msukumo Wetu Media. Na mimi kwa jina wananiita Alex Lawrence aka Contrawize. Hii jina langu la sanaa, ni jina ambalo watu wa shikaji zangu walinipa nikiwa shuleni advance. Contrao mnyama. Mimi nafanya filamu, maigizo. Wapenzi watazamaji, wakae tu mkao kutulia, kuna project zinakuja, kuna project ya sasa hivi tunaiandaa ndio iko njiani. Kwa hiyo muda sio mrefu watu wajiandae kusubscribe channel yetu, yani ya Msukuma TV. Yani wataona vitu vingi, vingi vinakuja. Tunaomba tu support yao, kikubwa ni support ili tuweze kutoana. Yani tunaamini, yani bila mashabiki sisi sio kitu. Ndio ninachowaambia hivyo. Mimi wananiita Joseph Renatus, jina langu halisi, jina la sanaa naitwa kama JCR. Mimi nafanya sanaa ya maigizo na pia sanaa ya kuimba na hip hop. Story kitu gani kama Teddy na mkubali kwa machizi maskani wananiaminia. Kijua masta wamekataa, ujua tumeingia kwenye mataa. Ili tafumani kali ukiligusa tunakuchapa makofi ya macho. Wananiita JCR, kijana makako pene ni tufu dati touch, bado sisi tuna hit touch. Yeah. Nimekwenda kukutana na kikundi kimoja kinaitwa OSG. OSG ni kikundi maarufu hapa Arusha, lakini kinaweza kwenda kuonyesha matukio yake au movie ambazo zinasisimua hapa Tanzania na Afrika kiujumla. Ni nani ambaye anaenda kufufua hivyo vitu na anaenda kuvitoa hivyo vipaji? Ninakwenda kuonana na wadau ambao ni wenyewe kabisa, ambao wanaenda kushiriki katika tamthilia, au ni tutaenda kutuambia ni nini ambacho wanakifanya katika maeneo haya. Mambo vipi? Bwana fresh. Fresh kabisa. Unaitwa nani? Lau Maswaga. Unaitwa Lai Maswaga? Lau Maswaga. Jina gumu, lakini mtazamaji kama vile unavyojua mimi ni dedicated DJ B kutoka Msukumo Wetu Media. Bwana Lau Maswaga. Yes sir. Hapa mnafanya nini? Naona watu mmekusanyika yani. Bwana hapa sisi tupo location, sawa? Tunashuti tamthilia yetu, sawa? Ambayo ni ya kuelimisha jamii na kufurahisha pia. Okay. Wale pale wanakuangalia. Unawaambia nini kuhusiana na tamthilia hii ambayo unaenda kuitengeneza, au wewe mwenyewe unacheza? Yaani sidhani kama unacheza au ndio? Nacheza. Unacheza? Yeah. Unawaambia nini kuhusiana na tamthilia hii? Wakae mkao gani kwenye TV na akiona mbali? Yaani ukae tayari wewe kuangalia ile tamthilia ambayo ni moja kwa moja ambayo linaenda kutengenezwa na Bwana Mani Mswaga. Bwana Lau, mimi nawaambia hivi, washabiki wetu na wapenzi wa filamu za kibongo, sawa, wakae tayari kwa sababu kwani Arusha tumedhamiria kufanya kweli, na kweli inaenda kwenda kuonekana. Kwa hiyo shabiki wa movie, hebu kaa tayari kwa sababu hichi ni kitu, maana tunaongozwa na madirector bomba na waliosoma zaidi, na sisi wenyewe ni wasanii big zaidi Arusha na Tanzania. Yani hiyo nakwambia ni OSG kutoka kampuni Arusha, au vipi? Arusha hiyo hapo. Mko kitaa gani? Yani mtu akitaka kuwatimbia. Bwana sisi tuko maeneo ya Arusha Mary School mkabala na Aga Khan Hospital. Bwana unaitwa nani? Bwana mimi naitwa Ahmed Gamba, ndo jina langu la usanii. Ni project gani ambayo mmeweza kuiandaa? Mtazamaji, mjiandae kukutana na vitu vizuri, creativity, ujanja na utundu mwingi, vitu fulani vikali. Kwa hiyo mjiandae kwa ajili ya vitu hivyo. Well, cha kufanya sasa hivi ni kusubscribe kwenye channel yetu ya Msukuma. Ndio huko utakutana na vitu vizuri. Hicho ndo cha kufanya. Mambo makubwa sana mliowaandalia ni mambo gani? Tuna hiyo, kama nilivyokuambia, tuna hiyo series ni kali, ni ya ukweli, mtaipenda, ina creativity na ubunifu, inatuonyesha kwamba Watanzania sasa tumefikia level fulani ya kufanya vitu vya level za kimataifa. Nimekwenda kuonana na mwingine mkali wao ambao anasema ni director ambaye anaenda kuendesha tamthilia hii. Bwana mambo vipi? Fresh. Uko poa? Bam bam. Mwanangu unaitwa nani? Naitwa director John Patterson. Anaitwa director John Patterson, au vipi? Yeah. Yeah? Mbona una furaha yani mzuka yani upo kama vile kama kawa vile? Yeah, mzuka si jinsi ambavyo unaongea ni unanipa raha. Unajua nini? Na maswali mawili matatu, lakini swali la kwanza ninaomba nianze chini miguuni kama kawaida yangu. Yeah. Bwana, naanza na miguuni. Mwanangu unavaa shilingi ngapi? Mimi sivai hela, navaa kiatu. Mwanangu ameshtuka mwanangu. Mimi namwambia anavaa shilingi ngapi, kumbe anavaa kiatu. Bwana huyu ndio director au vipi? Yeah. Ni kuna changamoto nyingi ambazo zinatokea katika utayarishaji wa tamthilia au movie za kibongo, hususan katika nchi yetu hii ya Tanzania.
changamoto ambazo mnazipata nyinyi ma director. Unaweza kutokea umeanzisha tamthilia au kushuti, inaweza kuwa tamthilia sio yako au ya mtalishaji ambaye ni mchezaji tofauti, akakupa kazi kufanya na wewe ndio kazi yako. Lakini hiyo kazi isitoke au isikamilike, ni changamoto gani ambazo unazipata kupitia kutengeneza hizo tamthilia au movie za kibongo? Changamoto ziko nyingi, unajua ukiwa na shoot production, pia wasanii, uchumi, viko vitu vingi tu, hata ushirikiano pamoja na raia ambao wao ndio wenye location huko mtaani, unajua pia ni moja ya changamoto inasababisha sana filamu zetu zisitoke. Ni kwa nini kitu ambacho kina mechi sana kwenye, kina trend sana kwenye mitandao kwamba madirector hawakamilishi vitu vya watu kwa sababu ya hizi na hizi? Wale ambao wanasema maneno hayo unawaambia nini? Sina cha kuambia kwa sababu si haki yao kudai bana. Unajua mtu kama ni kweli umemfanyia kazi na haijatoka, ana haki ya kusema. Ila anachotokea kuangalia ni kumfuata director ambaye anauelewa hiyo kazi, afu angalie kazi nyingi ambazo umezifanya, je zimetoka au hazijatoka. Anaweza kufanya naye kazi vizuri. Na isipokuwa huyo unamfanyia kazi ni mwingine tu ambaye haujapata mapatano yake au mkataba ambao unaingia katika kazi yake. Na yeye unaweza kumwambia nini? Anasema hayo maneno lakini hajafanya hiyo kazi na hajampa mtu. Maana wewe unaomaanisha ni kile kitu ambacho mtu director amekuja kukuletea ufanye. Mimi namaanisha yule mtu ambaye hajamletea director lakini anaongea juu juu. See, wache tuonge. Sina cha kuambia. Kwa sababu ukisema hapo ufikie utaongea nini hapo zaidi? Unaweza ukajikuta umeongea neno ambalo likawa baya, unajua? Ni kweli unaweza kwa. Unaweza ukatamka kitu ambacho ni kibaya kwao, yani kitu ambacho sio kifresh. Kwa hiyo mtu kama anaongea hivyo sio fresh, aache. Anachotakiwa yeye kama ana kazi ampelekee director afanye kazi hivyo. Angalie director mzuri afanye naye kazi. Basi hivyo tu, hamna kitu kama unaweza kuongea. Kifanyike nini ndani ya serikali ili kusudi nyie muweze kwenda juu zaidi na kuwadhamini? Cha kwanza wasanii, sawa? Wasanii pamoja na production tufanye kazi kwa bidii. Unajua ukijituma, kipambano ukajituma, mtu anaona kitu gani unakifanya, alafu anaweza kukusaidia kuanzia pale. Mungu pia yupo. Sana yetu sisi upande wa movie hatujitumi. Na ndio sababu unaona kwa movie kwa sasa hivi tuko chini kikweli. Tuseme utani, tuko chini. Tupambane, tufanye video nzuri, zina muonekano mzuri, sauti nzuri, wasanii wacheze vizuri, tutunge story nzuri, si ndio? Watu watapenda, tukienda kuomba mikopo kufanya kazi nzuri, tutapewa. Simple tu. Hususan katika siku ya leo nimeenda kukutana na wewe na kipindi cha Kitani kutoka Msukumo Wetu Media. Yeah. Kinamaanisha kwamba kinatembelea kila mtu yoyote anaofanya sanaa katika nchi yetu. Yeah. Mitaani. Mm. Na kuwapa support ya kusikika serikalini, kupewa support au mtu yoyote binafsi mwenye uwezo wa kumpa au kuipa kikundi au mtu binafsi anaofanya kazi ya sanaa. Nikimaanisha kitu kimoja. Hapa nimekukuta huko una shoot huko location. Yeah. Ni tamthilia gani ambayo inaandaliwa na wakae mkao gani wa kula kupata tamthilia iliyoendeshwa na director? Yeah. Story imetengenezwa na Rahim. Tutamtafuta baadaye Rahim. Hebu anakaa mkao wa kula katika tamthilia hii iliyotoka Arusha hapa kipindi cha Kitaani. Ni mimi director JB. Nitaenda kumtafuta Rahim muda wote na kutokana na kipindi hiki au muda wetu. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama la kengele pale katika kamkono ka kushoto kuna kamaandishi ka lady. Ikimaanisha lady ningesema upendo. Kwa hiyo ukikapiga kinki na kapembeni pale kuna ka kengele kama uliwahi